Na mtazamaji, tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba shinikizo imetolewa ya kuendeleza umoja baina ya dini ya Waislamu na Wakristo taifa linapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2022. Wakizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi msikiti mpya katika kambi ya kikosi cha polisi wa utawala mjini Kajiado uliojengwa na wizara ya OCAF kutoka Misri kwa ushirikiano na ubalozi wa Misri nchini, naibu jenerali wa polisi Ibrahim Jilo ameahidi kuwepo na shughuli kadhaa wa kadha itakayoimarisha uhusiano mwema kati ya dini hizo mbili na kuhakikisha kampeni za amani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na sisi hatuna vita. Kanisa alipigana na msikiti. Nafikiria huu ni mfano mwema ya kuonyesha dini sinaweza coexist. Bila hii kulalamika tunasumbuka na hawa, ama hao kulalamika tunasumbuka na hawa. Tunashukuru wale wanaongoza kanisa pale. Hatujawahi kusikia wakilalamika. Tunashukuru wale wanaongoza msikiti hapa, hatujasikia wakilalamika. Tunawaomba kuweza kudumisha amani. Kura yako ni haki yako, piga kura kwa amani. Enda uchague yule ambaye unataka kumchagua aweze kuwa kiongozi wako. Sisi kama watu wa nchi wa Kenya, kazi yetu kama administration police for example ama national police service ni kuhakikisha kuna amani. Kwa hivyo tunawatakia wananchi kura yenye amani, kampeni yenye amani, watu wasije wakakosana kidini, watu wasikosane kisiasa. Wengine kwa mtazamaji ni